Halo, naitwa Joseph Muturi. Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa kunipa siku hii ya leo, because the Bible says that this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Nashukuru Mungu kwa kufikisha hii siku, tumeingoja kwa hamu na gamu, na Mungu amefikisha, na siku ni leo. Rafiki yangu hapa Kamau, tumejuana tu kwa muda mfupi, lakini katika huo muda mfupi tumekaa na heshima, tumeheshimiana. Ameniheshimu kama mchungaji wake, ameniheshimu pia kama rafiki, na siku ya leo Mungu amefanya imefika katika maisha yake, na nataka kumtakia kila laheri anapoenda kuanza maisha yake ya ndoa. Ni maisha mazuri, ni maisha ya baraka, na ni maisha ambayo pia Mwenyezi Mungu anataka tuishi. Na ndiposa alimuumbia Adamu msaidizi katika bustani ya Edeni. Na yeye ameumbiwa msaidizi ambaye Mungu atamjalia pewe leo. Kwa hivyo maisha yake itakuwa rahisi. And the Bible says that two are better than one. Yule moja akianguka, yule moja atamuinua. So maisha Kamau, namtakia kila laheri kuanzia sasa kuendelea mbele, yende ikue rahisi, yende ikue nyepesi. Sasa wakati alikuwa anakanga na nyamaza peke yake katika maisha yake, kama vile Adamu alikuwa na nyamaza peke yake katika bustani, hata rudi kunyamaza peke yake, amepata msaidizi ambaye watakuwa wanashare kuhusu maisha, na maisha itakuwa rahisi sana. So mimi namtakia kila laheri huyu ndugu yangu, maisha yake ya baraka katika jina la Yesu, na Mungu amtangulie katika mambo yote. Na ndoa ya kwanza ilianza kule mbinguni, na hiyo ndio mapenzi ya Mungu, ya kwamba hata ilipoletwa hapa duniani iweze kufaulu. So my friend and my brother, I wish you all the best. Ubarikiwe sana. Kwa majina ni Godfrey Kamau, the bride groom. Nimeokoka na mpenda Mungu. This far nimeona ni Mungu penye nimefika. Nashukuru Mungu kwanza kwa kuwa ameweza kunifikisha hapa. Ijakuwa safari ya rahisi, kwa safari ngumu ambayo imebidi ni muamini Mungu, imebidi kwa kila njia, kwa kila kitu ni muhusishe Mungu. Pili, nataka kuwashukuru wazazi wangu ambao wameweza kusimama na mimi kwa kila hatua tangu nilipoanza hii maneno ya ndoa. Pili, nataka kuwashukuru marafiki wangu wote ambao wameweza kusimama na mimi. Nataka kushukuru ambao yote ambao yule ambao wameweza kusimama na mimi, ambao wameweza kunishikilia na respect ambao iko mzuri. Na expect Mungu afike mahali pale mbele yangu aweze kuniandalia. Siku leo natarajia ikuwe siku kubwa yangu, na itarajia Mungu ataweza kuibariki. Siku ya leo natarajia marafiki, familia, watu watakuwa mahali pale waweze kusimama na mimi, na nitashukuru kwa lote. Kwa mke wa maisha yangu, nataka kumwambia kuwa nampenda sana. Ningetaka aje tujenge boma, tuweze kuanza familia na yeye, na tuweze kuendelea mbele na yeye. Asante. Asante. So by the names, I'm Abdul Kasim, a close friend of my colleague, that is Godfrey Kamau. We've been friends for quite a good time, and he's a very nice person to me. And for today, I would like to thank God for this blessed day that we've conquered and we've been waiting for. Kitu naweza sema ni namuombea yale mazuri yote yenye amekuwa akitaka ama yenye amekuwa akitarajia kwa maisha yake. And I would like to thank all the people that have been there for him, the friends, the family, because I don't think if it has been a very easy journey for him, but through the friends and the grace of the God, he has at least conquered the journey, and today is the final day for the process. I would like to wish him the best from where he started and penye paka penye atafikia. I know it's not that easy, but through neema ya Mungu atafaulu na kila kitu.
tunawashukuru nyinyi wote na tunaomba siku ya leo ikuwe siku nzuri sana na ikuwe siku ya furaha. Asanteni sana. Kena muno ntodo wa otorania wao tondu monake na mwiritu matorania ni thumbi nene muno na ikeno gitu tutamedithiria maundu mega na ntoko kuno mekuya na muturire mwega tukedithiria muturire wa thayo na ikeno marotura maikaranetie na mature maikarete na thayo. I wish them all the best. Tago Samuel giba yo maina ni jerete thini wa itura ya Wanyororo wa mbere ni undu wa kihiko kia Joyce na Kamau ni turakenerera gutoria kwao na ni turama wish all the best na tuakimahoera Ngai aroma toria na wendo na ngwatanĩro ya roho wake mũtheru ĩrotũrania hamwe nao kuma thaa ici nginya kĩrĩkĩro kĩao. Ngai aroma tũrĩria wendo amatũrĩria gĩkeno ningĩ tũrakĩmendithĩria mũthenya mwega mũthenya wa kĩrathimo tũkametĩria present ya Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya mũico rama wish all the best. Naitwa Joseph Ng'ang'a, nimetoka hapa Wanyororo hii na tumekuja hapa kwa sababu ya harusi ya brother Kamau na tunashukuru sana kwa sababu tunaona watu wamefika kwa wingi na tena watu tunaona wako na furaha wenye wametoka Bali. Kuna wenye waliamkia safari asubuhi na wamefika mahala hapa. Kwa hivyo we are expecting that the wedding will be great na watu watafurahia, itakuwa imebarikiwa and we wish Kamau all the best. Tunashukuru sana. Asante. Amarithoma kwa jitago Eunice Wanjiru wa Kariuki kana nyina America. Huko tuli ni itura ria Wanyororo. Muthenya wa muthi, muthenya wa uhiki wa Kamau. Kamau ni second born yakwa. Na mwe mwana ke wakuria mukuru. Muthenya wa muthi nitwetereire na kwa ihinda inene muno tukiangiaga mwaka mugima twetereire no Ngai ni mwega tondu ni wake athayo na twahe uriera riega. Muthenya wa muthi ndina matanya manene muno makugemeria Kamau hiki na uria ngiuga Kamau agira muturire agirirwo ni muturire agirirwo ni Joyce na ke Joyce agirirwo ni Kamau mature nyumba ya Ngai nigetha mutungatage tondu kio kira inge mwira no ati kigokondini no hohega mutungatage Ngai kuo ona aria methutha no inge mahoya makinyire mukinyi o njira-ini iyo iyo tutikomete guku tugeterera muthenya uyu wa magegania turigetwe yoni tondu thiini wa ciana iria tugite twihana ta sisters na brothers ngwiciria uyu ni uhiki wa keri nituikarite ihinda inene muno tugikona uhiki wa mundu wa family koguo Kamau Ngai akurathime na mucii Ngai akurathime na ciana Ngai akurathime na indo no ture kwa Ngai ti undu no ndeigiga na wageni aria mangiuka uko Wanyororo turorete mwena wa Nesta kundu gwitagwo cukuru ya Nesta Victory nigetha tukone igongona gatagatĩ ka mothe tukera Ngai atugie mbere na mwena tondu kuma kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ ndahoire ngĩra Ngai akorwo akĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro na nĩtuonete Ngai ona kana nĩtwambatĩte irĩma na mĩikũrũko tumeona mũkono wa Mũrungu ona kana kwĩna na moritũ maingĩ tũgerereire no nĩtũrona mawĩko ma Ngai nĩtuonete ũhotani wa Ngai ndamahaicĩra mũthenya mwega kĩhiko kĩega mũtũrĩre wa magegania kĩrathimo kĩa kuma kũrĩ mũciari wake. Asante kwa Mũrungu. Ngai Godfrey Kamau ndakarahikania mũthenya wa ũmũthĩ kesho niwe bito wa keri tokoretie wa mbere ni mwiritu turakenera Ngai muno muno ni tondu wa muthenya wa umuthi wa
odore gai etikirite muthenya uyu kine ukinyanire tukaga na mahoya tukimuhoyaga nigetha muthenya uyu kinyanire na njambe jokerie kamaungatho muno tondu wa gugitikira guikara kanithaini na agakiriria mbara nyingi na mathina maingi nginya muthenya wake wa kugia na mucii ugakinyanira undu ucio ni uratuma njire gai ni wega na ni uratuma ngenere gai muno muno makiria ngoro citu ni ngoro yakwa ni ikenete ta ithe na ndarete oro wega emwetigiri ngai emwana mwega bati na tukenaga ni tondu wake riria atwerire ni egutihikania ni twehotorire tukiuga tukurugama nake riwe ribaro kugia mathina kugia moritu kugia mbara nginya tutigirire mwanake uyu witu ni akigia na muci undu ucio ni uratuma tukenere ngai tondu gatagatiini ka moritu mi ambato mi ikuruko ni tuonete ngai agituteithia na agitwika wega turakena muno ni tondu wa arata aitu aria twakaire makirugama na ithui makirugama nigetha matuteithie ni turamacokeria ngatho nyingi muno uguo twahoya ngai muthenya wa umuthi ngai utume wagirire na ukinyanire odo ni kwenda turenda kwambiria rugendo ni getha tuthie kuria kamugarathi kunyitithanirio hiki ni turahoya ngai akorwo mwena witu tutire na ciugo tukahota kwira ngai tondu uria turirikanite na gutuma na ari kamweke wiki undu ucio ni watuma ngoro yakwa ikena muno undu ucio ni mwega kurera ngai ni wega asante nake mutumia no agikenete akahang'a na undu ucio ni uratuma ngoro yake ikena ni mwira tondu aturaga thiaga mohiki mene turagia na gake gagagikinyare ni tondu ngai ni atumite uyu ukinyanire turera ngai Asante kwa sababu ya mkono wako ambao umekuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu ya neema yako Bwana ambayo umetujalia. Tumefikia wakati mwingine Bwana ya siku ambayo tulikuwa tunaigoja sisi wote na ni harusi ya wapendwa wetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umefanya ikatimia. Tunakuomba ruhusa tukiondoka mahala hapa kwenda mahali harusi ilipo Bwana. Tunaomba mkono wako ukaenda pamoja nasi. Bariki kila kitu Mungu na kila jambo ambalo itaendelea mahali hapo Bwana. Hasa sisi tukiondoka mahala hapa tunaomba mkono wako uende pamoja nasi. Tunainuka kinyume na kila roho baya ya shetani Bwana. Roho yote ya confusion katika harusi yetu Bwana haikubaliki katika jina la Yesu. Tunachukua ushukani dhindi ya kinyume cha kila roho baya Bwana na tunatangaza ushindi Bwana. Mahali umetutoa ni bali Mungu wetu na mahali tunaelekea tunajua kwamba ushindi u mikononi mwako. Pokea sifa na utukufu Bwana. Hadi kufika mahala hapa imegarimika mkono wako. Bariki hawa wapendwa Jehova Jile, kila mtu ambaye atahusika kwa hii katika hii harusi Bwana, tunaombea baraka zako Bwana. Mwenye ataongoza Mungu wetu hadi pale kila kitu ikimalizikia kwa picha Bwana, tunajua kila kitu itakuwa ya baraka. Na tunakuomba hao tukijua kwamba umetubariki Mungu wetu na umesikia maombi yetu. Tunatangaza kila kitu imikononi mwako. Katika Kristo Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Simbarikiwe sana. Na ni wega reka kwamba tushofie gatho ni tondu ramu kete kurugama na ithwe. Wena thayu mwingi na gikeno kiingi na nga ona umuthi tuoka ni gaturikiririe ngoro citu ni ikenete muno tukuga ngai amurathime muno na ciana citu no cigeka uhiki kana tigwo na ngai witu ari ugiteine tondu uguo mwatu ũrĩa ni tũhotetwo ni wee
Kiona kama uboko muthenya yo ni munene. Kiona kama uboko muthenya yo ni munene. Neto wena mwana. Anini, anini muthenya yo ni munene. Muthenya yo ni munene. Mwikani atayo. Wamwani reko. Mwikani atayo. Wamwani reko. Waine mwega. Natuma tumwone. Waine mwega. Natuma tumwone. Thank you.
Shongai wa matuine amen wagutaitha wireke twagererwo ni rira ria muthenya wo wa umuthe amen nduria wothe tungika utwagerere ngai wa matuine twika mugeni wa giteyo ngai wa Isiraeli amen uye mbere na mwena na thutha ngai wa matuine amen uye tuleona ugacithiti gongona ino tuge kugoca na tugukumie mwathani amen etwa ria kwiro gocho ngai wa matuine amen lazima ciaria ya ngai wa matuine amen omuthikuri tondu au makinyetie muiretu wa ngai wa Isiraeli amen Etwale kuidarunga irongo shomwagani etwa muamukira ngai wa matuine nigetha ngai wa matuine tugithie na mbere ngai wa Isiraeli yondo aigokona rere muthenya wa umuthi kwambara ni natwakumia letwa ria ku ngai wa matuine wathie na mbere na ukuyoka na ukwiregerera ngai wa Isiraeli etondo wewe ngai we hinya na uhoti ngai wa matuine uhoti we mokaine maku ngai etwale kuidarunga shomwagani maundu mothe to matiga Alewa ngai wa matuine towe no waigwete na ndo hingetie ngai amen wende ni gwaku na komu ku Jesu Kristo na toto so kya gabo amen amen
Thank you.
tuweke wakfu dhabihu tulio nayo siku ya leo mbele za Mungu, kwa sababu ni vizuri na tutakuwa tumebarikiwa. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tumenyenyekea sana mbele zako katika jina la Yesu. Kwa maana Bwana, tumeona mkono wako ukitawala na kutamalaki juu ya maisha yetu. Yes. Kwa sababu hii ni siku iliyoandaliwa na wewe Bwana, umeifanya iwe, pokea sifa zetu katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu Bwana wa majeshi wametoka safari za bali na wengine karibu. Umetukirimia neema zako, umetutenganisha na mikosi na baraa njiani Bwana wa mabwana, na umetuleta hapa kwa amani, pokea sifa na shukurani. Tumekuja kwa sababu ya dhabihu hii ya harusi ya watoto wetu Bwana wa mabwana uliowaandaa wakafanya harusi siku hii ya leo. Jehova, tunaomba kwa jina la Yesu wa Nazareti, ukashuke mahali hapa, ukatakaze nyumba hii na horo hii, ikawe mahali palipokubalika pa kutolewa dhabihu hii katika jina la Yesu. Tunaalika Roho Mtakatifu wa Mungu akatawale na akalinde ibada hii tunapoanza Bwana mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo. Tunawainua wote ambao Bwana wa mabwana watakaohusika na kutumika kwenye ibada hii. Bariki MC wetu katika jina la Yesu. Bariki wa watumishi wako katika jina la Yesu, ili mambo yote Bwana ikaende salama na tukamalizie vizuri ukiwa upande wetu. Sifa na shukurani Bwana zikakurudie. Haya yote tunaomba tukiamini ya kwamba hata wale wapado wako njiani wa akida, utawakirimia neema na safari za amani na watafika salama, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Congratulations. Kujema kwa mtoto mfugaji na huyu msichana ambaye anamua siku ya leo kutoka pande ule wa Kinamba, nami kama poa na Yesu ametendea mema. Kabla ya kuendelea hata kidogo, nataka kwanza kabisa sasa tunataka kuanisha harusi. Kwanza kabisa ni kutakuwa kama kuna wazee wa kanisa ambao katika hii nyumba hii salile na wazee wawili na mke wake. Yesu simama mahali walipo. Thank you. Tupigie makofi huko na wachungaji kutoka mbalimbali, na kwa hivyo wachungaji tuko na waimbaji. So waimbaji wetu aidha kutoka dayosisi ama hii nyingine, na kila dayosisi tutawaita tu wale walioko, na tuko na katibu wa dayosisi ama hazina ama yule aliye hapo. Kwa hivyo niseme kwanza kabisa Nairobi dayosisi, kwa sababu katibu wenu ako pale na ofisi nyingine ya national sitamuita. Kwa hivyo nitakuita Elikana ili akuje hapa. Kwanza niseme majina yangu ni Elikana, napenda Yesu kwa sababu ya kuja kwa hivi nimekuja asusi hii sababu. Wakati nilikuja hapa kuhubiri, yeye ndiye alinilia kitana na karai ya kuonea mwaka wa 2003. Kwa hivyo sikujizuia kuja katika harusi hii. Huyu pasta pia aliniacha kwa kanisa la Wanyororo ndani bila kitanda, alinisalimia wapi. Nimepokea Yesu Bwana. Naitwa George Kongo, nahubiri kule Ebuni sana. Bwana asifiwe. Amen. Nitakuwa mmoja na nitakuwa kwa pamoja. Bwana awabariki. Amen. Na watende mema. Amen. Haleluya. Yesu tunaenda hiyo kwa mzuri wa harusi, ndivyo wapea watoto wetu wabarikiwe. Ningependa wachungaji wa dika wasimame na mahubiri kama wako. Kichwa kwa ora kutoka Katanga. Na huyu ni mwana hazina wetu wa kule Dika Paris. Tuwashangilie. Haleluya. Huyu ni kaisi wa Eves na Yuki Uyai. Na hubiri upande wa Gikongori, Dika Diocese. Mungu wetu awabariki na watende mambo mema. Amen. Karibuni kwetu Nakuru. Bwana wetu apewe sifa. Jitabu wajui vile kuruwa masharia. Na abedi. Kushumwe kwa kwetu. Na dukata kamwe na wanyoro. Niko duka taka kwa kwa ni hana iku rupa ikurai. Karibuni sana. Bwana yetu apewe sifa. Asante sana. Mimi ni Pastor Johnson kama mwajama. Bado wa Nyeri. Na leo nimekuja harusi hii. Mama Mirika alikuwa mwana yuni wangu. Ndio nikambatiza. Sasa nimekuja kwa Haleluya. Mimi naitwa George Wango Kamau, nimetoka Kinamba. Mahali ambapo Joyce ametoka, nimekuwa na yeye na amekuwa msikilizaji mzuri. Bwana asifiwe. Amen. Hebu mbarikiwe kwa sababu ya kutoka harusi ya Joyce, na pia mchungaji anafanya kazi pamoja na yeye, na tumefurahia kupata kijana sehemu za huko Kinamba. Bwana akubariki. Amen. Toto nikaona kwa juu. Atoka jambo hiyo wapi nyale? Na naomba nitaki ubadia. Amen. Katika Bwana. Naitwa Joseph Mwangi na mimi nimetoka huko upande wa Western. Pastor Kariuki ni katibu wetu ya diocese tena katibu yetu. Yamekuja hapa. Bwana awabariki. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Evangelist Joseph Muturi, Yesu ni Bwana na ubiri kule Bungoma. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Ni Solomon Jenga, nimetoka Kabega. Kamau na Joyce washirika wako, Mungu awabariki sana. Amen. Naitwa Ezekiel Maina Chege kutoka Western. Na ubiri upande wa mambo mazuri nyumbani kwa Kamega. Huko bwana harusi na biharusi ni wa kwetu. Nawatakia ndoa yenye amani na upendo na ulinzi na muende mbali. Mungu atakulisha. God bless you. Amen.
Wapewe sifa. Majina yangu ni John mdogo wa Mwangi. Niko hapa kwa ajili ya rafiki yangu Pastor Kariuki na kwa ajili ya Kamau pamoja na Biarusi mtarajiwa. Bado tu ni kuwatakia mema na baraka za Bwana ziwe pamoja. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Moses Kowet. Nahubiri katika Dayosisi ya Western Bomet County. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimekuja kutoka mbali sababu ya harusi ya kutoa shughuli ambayo nimekaa naye kwa muda mrefu. Sasa kama huu anaenda kulika bali kwa sasa. Nisipo tumekuja na ikiwa hata yangu kutoka. Kuna kijana naye tukataka fanya hivyo. Katika Bwana mstambika Bwana tubariki. Amen. Naitwa Mwandiki Mwandiki na Wanjiru. Nahubiri upande wa Dimbo Roa. Kamau nimelea kama sijatoka Kakamega. Na nimuhakikishia nitaachana na yeye akifanya harusi. Mimi nilikuja jana. Nikaenda mpaka Kinama. Nikalala kwa kina Kamau. Saa 12 nilikuwa hapa. Niko kazini, si Bwana wabariki. Na yangu nimejenga atumikia Mungu upande wa Kitale chini ya Askofu Mkuu John Jenga. Karibu sekretari wetu. Lakini moyo wangu umejawa na shukrani nyingi sana kwa sababu ya siku hii ya leo na kwa sababu ya familia tamu yote ambao wamekuja. Simbarikiwe sana. Ili Allah hatuna maneno ya kusema maana umekuja kusimama pamoja nasi. Tumefurahi sana na hii siku tunaichukua ni siku kubwa kwetu tunafurahia Mungu kwa sababu kijana yetu Kamau kwa sababu Mungu kumsaidia na kufika mahali ambapo amefika. Tunashukuru Mungu, tunajua tumekaribika tu neema ya Mungu na mkono wake Mungu. Si Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa ofisi yetu yote ambayo imekuja. Thank you for being together with us. Nashukuru kwa kuja kwa wingi wachungaji ambao tunafanya kazi pamoja. Moyo wangu umejawa na furaha kwa sababu ya kuwaona. Si Mungu awabariki sana. Tusaidieni kuchagua wachungaji na wapige makofi. Asante sana. Na niwe kama mtoto wa kulia othe aka nitoro viongozi wote wa kanisa, tunashukuru sana kwa sababu ya kuhudhuria hii harusi ya kijana ya mchungaji. Amen. Hao Bwana mkuu wa majeshi, tusogelea mbele ya uso wako Bwana, tunakuinua. Bwana wetu tunakutukuza. Asante Bwana kwa sababu umeendelea kudhibitisha uwepo wako pamoja nasi. Jina lako Bwana litukuzwe. Wakati huu Bwana tunapojiandalia kusimoka kuingia katika mifupa yetu na kutoa sadaka Bwana wa mbinguni, naomba ufalme wetu ukatubariki kwa sababu ya dhabihu hiyo na kujitolea. Bwana wetu na Mungu wetu, sadaka ambayo tunaenda kuitoa ufalme ikawa kama dhabihu ya kutetea mbele zako. Amen. Jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana liinuliwe. Amen. Na ni katika jina la Yesu Bwana tuomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Our national treasurer, ambaye labda hamjui lakini mtamjua leo, na ni rafiki yangu na mpenda. Kwa hivyo tutashikana mikono hivi tuseme Reverend Mogosho, karibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni rafiki yangu dhati, sio tu hivyo, rafiki wa sahihi. Bwana asifiwe. Na sijui ni nini inaendelea kati yako na yeye, sababu wakati wa harusi yako ilikuwa ni mabishano, sababu nilioa wikendi hii na yeye akaoa wikendi hiyo nyingine. Bwana asifiwe. Nami nashukuru. Kwa hivyo wakati naona kama upande akioa, nashukuru. Amen. Sitatakasa harusi ya msichana wangu, lakini kuna mahali alikuwa ananiambia mchunge sana isiingie hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu naona tunaenda tunakutana kila wakati. Ni nini iko dudu? Ni Mungu. Jina la Mungu lisifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru, ndiposa nikatoka kutoka Nairobi tukiwa na mke wangu ili tuje tushuhudie harusi ya huyo kijana. Kwa sababu tunaamini anapofanya harusi watoto wetu wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Na ningeomba tu watoto wote wa wale watu wako hapa wafanye harusi kama ile inafanywa leo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii inaletea msasi heshima na pia baraka. Amen. Na kwa sababu sitaki kuongea sana, mimi langu nataka sasa nimwamushe General Secretary wa kanisa hili ili na yeye akaweze kuendelea na kumwalika yule mwingine atakayemwalika. Kwa hivyo nisaidieni tumwabuje General Secretary. Haleluya! Asante sana. Majina yangu naitwa Daniel Mwai wa Muraya na adhuhuri ya leo iliyotoka. Nampenda kushukuru Bwana kwa sababu ya kunipa kipawa cha wokovu na uhai. Nimetoka kule upande wa Naivasha, mimi ni mchungaji wa Naivasha. Na pia hapa nakuwa nimeshikilia kiti cha katibu wa kitaifa, bado sijaachilia kiti cha katibu wa taasisi ya Nakuru. Kwa hivyo kwa niaba ya ofisi ya Nakuru nachukua fursa hii, maana mko katika maeneo ya taasisi ya Nakuru, kuambia karibuni na mkihisi ya kwamba mko mahali panapostahili. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo hilo lingine ni kusema singejizuia kuja hapa, maana baba ama baba mzazi wa kijana ambaye anaoa ni mfanyikazi, ni katibu mwenzangu na pia bado ni rafiki, ndiposa nimekuja. Pia mama yake ni mshirika wetu katika taasisi ya Nakuru, kwa hivyo sijaweza kujizuia kuja, ndiposa niko hapa. Langu ni kuwatakia tu yule kijana ambaye anaoa au msichana ambaye anaitwa Joyce Mugoni, langu ni kuwatakia ndoa yenye ufanisi na ndoa ambayo imejawa na wema wa Mungu, na mweke Mungu mbele katika mambo yenu yote na mafaulu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu masaa yetu yameendelea sana, mimi sitaki kuwachosha sana. Haya, anaitwa Timothy Watoge na harusi yao itakuwa tarehe 19 mwezi wa 10 ambao tunaelekea mwezi wa 10 mwaka huu, na itafanyika kule upande wa Kinoo, kanisa la Kinoo. Huko ndiko harusi itakuwa, na yote mkaribishwa njoni ili tusimame na mtumishi wa Mungu anapopeana msichana wake. Mkuu, naibu wake, wakuweka hazina, katibu wa kitaifa, katibu wengine, wachungaji wote, wazee, wahubiri, wamama, wana na bibi harusi, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningependa kusema tu majina yangu. Ninaitwa George Mbuna na natoka sehemu za Ikipia, Mara ya Huru, na
niko na furaha sana siku ya leo kwa sababu ya kupata mwaliko wa harusi ya siku ya leo, kwa sababu mzazi ambaye ni baba kijana, baba Kamau, huyo kuwa tunafanya kazi pamoja, pia ni rafiki yetu sana. Na wakati hili jambo lilipotangazwa, nisema ni asante kwa Mungu, na nasema ni asante kwa sababu hiyo siku imefikia. Pia msichana umetoka sehemu zetu za Laikipia kule, hiyo ni kumaanisha kwamba unakuulia amekuona kaidojega kisorogoja kuna Laikipia kule ndegai, kwa sababu ambao walikuja mpaka kule, na hili jambo linaadhimisha kwamba ushirikiano na upendo. Na pia sisi tukiwa wachungaji, tunaposikia kwamba mtoto wetu amefanya jambo kama vile mzazi alivyofanya, hili jambo huwa hatulichukuli kwa urahisi vile. Kwa hivyo siku hii ya leo ni siku yetu ya baraka, ni siku ambayo tunafaa tuseme ni asante kwa sababu ya vile Mungu amekumbuka baba, mama, kijana pamoja na wazazi wa upande huo mwingine. Nafasi yangu ni fupi kwa sababu sasa nataka tu tuweze kujitayarisha na ili tuweze kukaribisha askofu wetu kutoka Nairobi, ambaye pia mzazi wetu kwa sababu ya muda ambaye Mungu amempa mzuri. Hivyo ningependa kusema ya kwamba tuko na furaha pale, na hata nami pia niko na furaha mwanaliki na washikonea nyitagerera na kati ya utaukehuji horoshi mwega huko horoshi noa magegania. Kwa hivyo sasa nataka niseme tu haleluya moja, nani tutasema amen. Haleluya! Ofisi yote sita, wahubiri wote pamoja na mapasta, wachumba wanaoana, watu wote waliohudhuria, Bwana asifiwe. Amen. Na nimekuja katika hii harusi kwa sababu ninamjua pasta Deme Kalibu mda mlefu. Nikakua, kabla haja owa, haja kuwa pasta. Kwa mwijilisti, kutuwa kule. Nipenda, kawa pasta, kawa pasta wako, na mpenda. Nakahapia Kericho, bado tukaendelea kuwa na harusi, na mpenda, ya unafiki. Lakini kuna kitu kimoja alinijima, alikataa, kilete kutoka kwa muka wewa, mjue. Kwa unafiki ule ndio nimekuja. Lakini bado tunashukia. Ulikunyima ni wajibu hawa kwenda kwa Mungu kutuana naye. Ningekuwa nikuwasalimu alikubaita majina, sasa sikuwa hiki. Utafanya hima wapeleke kwa Mungu. Mungu kama au kile kile kesha maisha yetu. Kama yeye. Wow.
Bishop wetu mkuu aje naye akusalimie watu wa Kusini. Karibu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Amen. Sijambo, majina yangu ni John Jeshia. Napenda Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa, amenidumisha, ngaliko katika safari na pia kutarajia upande wa mbinguni. Bwana wetu na kwa sisi. Nataka kushukuru huyo kijana ambao hata mimi sikujui. Mimi najua tu. Hata kama miaka mitatu tu nimejua mama nani? Amerika. Nimekaa nikimjua tu mchungaji, rafiki yangu. Wakati mwingine anatembea upande wa Kericho, anaacha kazi zote, ananikojea, ananishughulikia, nakaa huku nikiwa na furaha na amani nyingi. Na kwa hivyo hii ndio sababu imefanya nitoke upande wa Rika, hata kama sijui Kamau, sijui msichana wetu pale, lakini mambo mema ya mchungaji, heshima zake zimenifutia zikanifanya niwe mahali hapa. Nasema Mungu wetu akubariki na pia abariki dhabihu hii. Kwa Kamau na unayemwoa, ningewatakia harusi yenye neema nyingi, baraka nyingi na amani nyingi na upendo mwingi ambao utaendelea kupendana na zaidi ya yote, ili harusi yenu ikaweza kusimama na kuendelea na kudumu, ni kuweka Mungu wetu ndani ya harusi yenu. Usikubali kuona tu Kamau hapa, na hiyo sasa ni nyinyi tu wawili. Mbinguni na nyumba yenu iwe mmemwalika Mungu, mkaribisha Mungu pale. Unapofanya jambo lolote, muite uwepo wa Bwana uwe pamoja nanyi, na mtakaa na amani na furaha na mtafurahia ndoa yenu. Nasema Mungu wetu awabariki na bariki harusi hii. Bwana wetu nakuwe sifa. Sasa nataka kuchukua nafasi hii ili nikaweza kumkaribisha Archbishop wetu John Jenga ili aje atuunganishie harusi hii. Nina amani ya Yesu. Ndio mkeka na dawa ya Yesu. Napenda kushukuru wale wote ambao wamekuja. Niko shukrani kwa wale walioboki kwa kupata nafasi ya kuja. Nikotwa kuja kama kidogo ka. Hii tushuhudia hii harusi. Nigeenda kuone huyo kijana wetu Kamau. Wapo na mke mtu kama huyu. Mimi nimebarikiwa nimemjua Kamau. Yeye ni mradi wa kwanza yule kama huyu. Watoto yote wa uchungaji Pastor Galio. Na si ana shida si yako. Hivyo mimi naweza kuwataja kwa majina. Huko ni neno hata kwa mgeni na malipo. Nataka kushukuru baba yetu Askofu Amos. Niko shukrani kwako ndio kwa kile Bishop Amos kwa sababu tie aliyekulea wakati alikuwa mhubiri. Nitaona wako na ile hivi ya aguhukia. Napenda kushukuru naibu askofu mkuu. Niko nataka kushukrani kwako mwalimu wa askofu mnene. Maana wana historia ndefu na huyu. Nitaona maana hii historia ndio na mtu katigeu. Au na wote na akubete ni kaya ni kode wana historia ndefu. Ni mali na historia ya hiu, lakini yangu ni mrefu kuliko yeye. Nono kato mtona ake ni wa hiu kuliko ni wa hiu. Maana Pastor Kalioki, yetoto Pastor Kalioki tulijuana tu siku ile aliingia kanisa hili. Kwa mene nile mtu nalea aje kwenye kanisa hili yoyo. Hivyo kutoka siku hili kwa kuma hili yo. Mimi tia nilia kulea kiwa na funzi. Nini ni dama nilea kiyo kukua. Vile vile nikakusimamia harusi. Na siku ya leo nimekuja kuunganisha kijana wangu. Nashukuru Mungu sana. Maana hawa watoto wamezaliwa na kulelewa tukiona. Na mama Birika nilikuwa kitabu. Nashukuru Mungu. Kwa sababu hiyo familia tumeperekana pale. Pastor Kalioki, Pastor Kalioki ni mmoja wa wale watu. Ni mmoja wa watu aliyachukua mzigo wa watu kama ni wapi. Aliyemoya akamuliko wa Mungu kitawake. Pastor Kalioki, Pastor Kalioki kama hii ingekuwa harusi ya kijana yangu. Ah, kwa huko
mzima. Kiumbe yake ni madagara kwao. Angekuwa kwangu. Angekoleko kwa kwa. Anashughulika hata kuliko mwenye mtoto. Anashughulika na ona ukiraja wa mwana. Pole sana ulinizuia kukuja kukushughulikia. Ni pole toro tukina kila tagoka kukuagira. Lakini tunajua kuna watu walikushikilia. Ndio tunaamini ni kwa sababu makuhani. Yeye ni katibu wetu. Wewe ni katibu ito. Ule Western Diocese. Ule Western Diocese. Na vile vile ni rafiki mkubwa. Na aogumu ndio natamonele. Nashukuru Kamau. Nikushukuru kama Kamau kwa sababu amekubali kuvumilia kanisani. Nitoni atakileta kwa kile ya kanidaini. Namshukuru Joyce. Nikushukuru kama Joyce. Ambaye yeye amevumilia kanisani. Nitoni kuona kile kile ya kanidaini. Hadi akakutana na Kamau. Au kujaribia mara 80 na Kamau. Najua kwamba nini yake leo sisi wachungaji. Bibi atukate hivi. Watoto wetu si hata shitu wengi yigire the biggest number na bele nene hawakubali kupelekana nasi katika uzima na kitikaji ya kutwana na yeye uhoro wako wewe unaweza kupata mtu no na mtu ana watoto 10 ene sharai 10 lakini wote wamekataa na sio dalili yote hivyo tukipata mmoja ambaye anakubali au watu wana mambo wetu wetekelete ole kena goigodo kama vile tukiokoka hapa duniani bikuni tunakuwa na furaha na ile kama hiki tukena na taleo tukuoa tuwe kitia nasi mmoja wetu akifanya harusi tunafurahia kama ni sisi zote tunashirikiana toto kidoma kinyashira na shika kati ya tende hata ukisoma watoto wa chumbaji hapo kale sio temari hapo tokira sio kama walikuwa wazuri kuliko sisi shiamashi ya haruni watoto wa haruni shiage ile watu wa oke kile hengi walienda wakatafuta mtoto wa kingine na wakaka lechia kile wengi walifanya harusi wengi wa shoge kazi oke ule la yani harusi yao itapotelea wao kachana shia eli ukikuja kwa watoto wa eli mama nileta mtu ya shaji na mama ajize walifuelea kutunga nyama kwa ile hiyo kijiko walikuwa siku moja niko na shida tunachina madena si unaona vile watoto wa chumbani wako na shida nyingi watu wasikia na shida Samuel ndio wale wanakutukira ukisoma juu ya watoto wa Samuel aliyekuwa mwema kutuliko ona ni hata watoto wake hawakumalizia shira kwa itia gani ndio tata Samuel yani hawakuwa wazuri kama Samuel huko tuone hata bwana wako agira kwa hiyo tunapompata mtoto mmoja aliyekuwa mwema kwa uno he pia niseme ya kwamba mwiletu wa Pastor Kariyoki ustena huyu Pastor Kariyoki itale jirali yashiana kabla sija shika watoto ni aleli kwa mono anajisikia sana kuhinga kwa watu ugati kuolewa kwa mchungaji akamenda kukwenda security anajua huko kuna ulinzi kukwenda dayo huko kuna amani todo kikika kwa watu ugati nipoko ukioke hiko kia dayo yani isipokuwa kwa mchungaji ni mahali mwingine kupi unaweza kuolewa kwa amani tonogeika kuacha ajinua mtoto mtoki alea mtoto yani ukisikia ukiolewa kwa jaji anaweza kunywa pombe na atoe tundo no ukiika kwa mtu mwingine lakini ukiolewa kwa mchungaji mwenye tu alaika kwa mtu ndio mega pastor yani huyu msichana anajihisi yuko mikononi mwa jina wapi ni kama mwenye tu alaika ya Kenya mama bili ka huyu msichana anahisi kwamba amefika ona tutale tunale ya kama huyu Tiashiria ndio magira. Yaani sio watu wote wanakuwa wazuri, tolo cha kubwa hika cha kwara hapa. Maana ya kwamba alikuwa kwara hapa ni eshi kingine ya kija. Alifikiria kwamba amefika hata huko ile kwa mama. Ya kwamba hapa ni kwa mjomba. No agaro ile kwa mshahara aita 10. Lakini alibadilishwa kutiga mara 10 na ni mama wewe. Na ni mjomba wake. Ni mwana kio ile ile kwenda na kurehea kwe. Ni yule kijana ndoto wako kija bono lakini yeye aliyemshukua sana huko kile kile atoke kena
toro adua eneha maana hawa watu ni wazuri na tikwechi ya doko hamengo na sifikiri ya kwamba utafunga mizigo nile nile Bishop Powers wakati nilipomwona Bishop Powers na Pastor Johnson na nikamwona Pastor Johnson nige na nanuru nina furaha sana toro na tutaagi hujia maana hata tusipa ubili Bishop Amos. Bishop Amos. Lekio nagari ya kia temono wa kore na mutumia kwa ya kabeiki. Nikieleto kwamba, mtu anaweza kuishi na kebo vya kamingi. Tono Bishop Amos ide. Mana Bishop Amos. Ndiyo hiku wa kanisa. Alifanya harusi ya kanisa. Na mungu yu walio na mutumia wake. Na siku hiya leo, wano ato na mke wake. Na niya kwete ya kwa ya kwete ide. Kega na tena miaka dhati kei. Mimi siwezi nikajisifu niko na miaka 30 na kitu. Huyu anaita sisi tena mtu ni wapo. Yaani huyu ana miaka 60 na mke mmoja. Oh, hey, hey. Kamau. Kamau. No hote kutoboa. Yani, unaweza kutoboa. Ukemenya ati, uriaweza wapake nilia, otumoro wa hukuo. Ukweza kukua vile kipeto huwaza, na mwendele hiyo hiyo. Wendele kukua ati. Nili kwenye taa kusema. Hino waki ya pere ya ikerele. Katika kitato cha kwanza sura ya pili. Ohini wa pere. Awusi ama noa ya kwanza. Mwendele hiyo ati. Hulu mbe ama mtu alisema hivi. Kaimo hiyo ati. Tena Yehova akasema siwena moto wa ikara wiki. Sio vizuri mtu huyu akae peke yake bila kutaidia. Atamwambia msaidizi. Kaino wa roho. Ni Mungu anasema siwena. Sio vizuri moto wa ikara wiki. Huyu mtu akae peke yake. Nocho kana kwa yake lele. Na baadaye anasema Yehova bila kutaidia. Nitamwambia msaidizi. Moyo wa manga lele iwonake. Yule wanayefana asuta huko pa. Kama huu kwenye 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 kuna kalia. Kama huu kuna wasiana wengi sana kanisani. Kiyulia watu neheto isi yake. Lakini ukimiuliza, ulielekea kwa Joyce na Magadio. There is a divine connection. Utajua ya kwamba, kuna ushikamano wa kiungu. Yaani neka iko ni mtina na liyano. Ni Mungu huwashikanisha watu. Lele ya tuwa hika na liyano. Wakati tulikuwa tunaoa. Nye dare na mungu waka alitokuro. Mimi nilikuwa na kibarua kibarua. Ya mwenda mwetumia. Ya mkibarua kumja kumutafuta mke. Tono deli mwole mwende pastor ya wale pastor wako. Mana nili adiwa mtuma na moja na hile mchungaji ya kuwa mchungaji wako. Hidi ya hili kana kwa horo wa kumka nili. Mimi sikuwa na kumbuka mambo ya kuwa. Ya hili kana kwa horo wa iti na tatuna hati mburu na uchu. Ya hili kini nilikuwa kuna fikiria juwe kikiri kana kwa mba kuna kwa mba. Pastor ya swale na hati ya kiki ya jenga. Pastor kuna kwa na waka nili adiwa kenga. Ya mwenda mwenda mwenda. Yeti kira mtu wako akaenda atini. Nikaenda nikamwelezea ndio wangu wa kanisa. Kama kapasto nitulia rango mageni hivi. Ah, hebu mtazama mchungaji wangu ananiangusha kwenye majaribu. Ndio alikia kuhi uharuo hiki. Sasa hata kuniambia mambo ya ndoa. Not you tole na kenyo. Ni pasto ukitole na. Ah, sio huko ni kwa na yeye mwingine. Na kiki jina yake tole na kuirate. Naye akaniuliza kwani anakwambiaje? Kirate ndio kuhikali. Tulikuwa na wasichana wengi sana huko na kule. Na hiki kuishi ya ndoa. Nikienda kufikiria na kwa
mauti huyu, lakini sio huyu. Nitaenda Ibadu aje. Nilitafuta mkuu wa pengi. Jeshi ya Elizabeth. Nikafikiria Elizabeth. Nisho kwa kuleta dahi tena leo. Ah, baadaye naona kana kwamba nimekosea. Jeshi ya kwamba nitakuwa wewe. Nikifikiria naona kana kwamba simjui vizuri. Niende hoya kwa taa. Ah, mimi huomba mashauri. Ketia yako mchua le mnatoa wako. Nikaenda kwa kuhubiri ambaye alikuwa mtiki wangu. Ule wangu ile. Yule ambaye aliana. Kimuri ya kwa ndio yule aliyekania. Nikamuuliza kama ni wewe unaoa. Okay, hiki yao. Wewe unaweza kuwa nani? Akaitira Elizabeth. Akaniambia Elizabeth. Kiona dia huyo na kwa uli hali ya kuheshika. Ah, yani akatupigia muhuri mahali nilikuwa nafikiria. Shoka akiona Yoshi wa kile hitilia. Tena nikafikiria na huyo akinikosesha nilikuwa maitoke wale huko. Yaani nikaenda kwa mama mwingine ambaye alikuwa mzee. Kwa kuita kama dawa medical. Yaani tulikuwa tunamuita mama wa medical. Alikuwa na kwa wako. Alikuwa na vitu vingi sana. Kimbulia tena kifaru wake nitumono. Nikamwambia niko na kibarua kigumu sana. Akijina kimwela kile kirembo hikambie. Nikamwambia ninaambiwa nioe. Akijira Elizabeth. Akakambia mawa Elizabeth. Kura ya kereke kato. Kura ya pili, nikaibia. Kedi kwe pastor na wale pastor wako. Nikaenda kwa pastor mawa ilikuwa mchungaji wangu. Kwele kendira hati ndo katuwa. Nikamambia kwele nimekati kauli. Akiona taa kote raiki. Yeni, akawana kana kuwa minapotea kwenye raiki. Kijemo wane niti na wata raje. Yeni, akaniambia kama ni mili lingani na kushauli. Akijira mawa Elizabeth. Nikekwambia chukue Elizabeth. Kake kuniani watatu kuhilo wako ili kana watatu kuhilo kitu waka. Yani kushuta wa watu wawili hapa, tu usini wa Mungu. Kiugeli roa rudi ya mbongu. Nikasema, ile mbongi nitakayo weka kama amkani. Tengu huchia na tengu haru mbongu. Yani, mingi ni muhubili na kumafilisika sana. Elizabeth nishuwe kutekila. Yani huyu maliza betaki nikubali. Tengu menyaneka hii. Nitajua ya kwa mani Mungu. Nikamtumania Elizabeth. Nikamtumania Elizabeth. Ndio kitu tuona nadia. Yaani wakati huo sio sisi tulikuwa tunajiulizia. Tulikuwa tunapitia kwa mchungaji. Elizabeth yeye alitoa ile vote. Yaani Elizabeth akabarikiwa ujumbe. Angekila. Akanyamaza. Angeikala kweli Mungu mahatari yuka. Akakaa kwa kimziba bila kusema ndio ama la. Kodo yetu atende mtu alikuwa ya raha. Shida getara kitopetu ya tono ya shiriku. Yani kulikuwa tunafikiria ni kujifanya maana alimleka sana lakini tunakuwa ni kuomba alikuwa naomba. Bishopa wewe na experience. Oiga ni hapo hayaka. Askofu hapo anasema maana hapo na experience ya ngoma. Ni kweli walikuwa wanaomba. Mungu wangu alikuwa eh. Baada ya mwezi mmoja akasema ndio. Uombele ni kwa niko. Nikiye kwa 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 kwa. Wakati huo ahukia twale ile mbono. Wahubiri tulikuwa chini sana kebia kipeda tepio chini kabisa jioni ile ya Igoro sisemi wakati huu wako juu nohe ndio twale tepio lakini enzi zile tulikuwa chini sana mshahara ya ndani hapa yani ule mshahara nilikuwa napewa ukia huko ile kwa bora nyumba haingeweza kuniwezesha kukomboa nyumba toe hela ya kulea tukiondoa hata chakula huo mshahara usio kwa hiyo huo mshahara Waidala kitu wahuka. Ilikuwa kile natosha na uli ya kuja. Na ushoka. Na kurudi. Na mbuka kitu kibinu. Na kuwacha kitu kidogo sana. Kile nete kile heka hii. Yani kilicho nifanya ni amini ya kwamba kuna Mungu. Niyate kondosho ya kile hii. Ya kwamba ulo mtu alivumilia. Na kigeta tu. Na akanipenda tu. Na niye kitete kwa madara wa tetele hii. Na mimi sinawai kufanyo makutao ya kwamba sina pesa. Na naimuka itale sukari. Ninawai kwenye. Kiatari nyama mtu anakuja hata nyama no kiatari sukari anaweza kuja bila hata sukari no kiatari mgatoashi anaweza kuja bila hata watoto no kiatari keto anaweza kuja bila chochote mungu tumia mwega lakini mwanamke ambaye ni mzuri akenda bila mungu otore yani humfurahia mtu
Kaijana alimbile Mungu alimbariki. Nilika na rahi ya toto tuwa lina pastor Kariuki. Nina kumbuka watakuni mana kukua na mtugaji Kariuki. Kinya kuonaka yako uwa mwiki. Hata kupata gari na kumbeba biarusi. Kwa alimbina. Ilikuwa bado nishita. Uwana tuke kata ke. Kupata chochote. Kama uwe ya kaipe. Badari. Sisi baba yetu hakuwa na gari. Watu wetu hakuna mtu walikuwa na gari. Ni umeye uliokuwa na gari. Ni kujishughulisha vile utapata gari. Nowe ndosho ndo kutura na kitu mbuku. Lakini huo upendo unadumu hata siku ya leo. Kama kweli sio masomo. Wewe wa matuke. Wewe upendo wa kweli sio nini ama nini? Na tondo na kule kile kile ile. Na kwa sababu nikumalizia ninamalizia. Ndio kinachoe Biblia. Ni lazima nichukue Biblia. Wala ni roho. Amen. Abia. Yaani hautie Biblia pesa. Daudi ndo ana kulia. Daudi alimuua Goliathu. Kenka heka roho. Akiwa tu kijana wa kulisha yule malishoni. Na kesao mwezi 20. Na Daudi alikuwa anafikiria, "Oyo Mungu uliokuona na Goliathu." Sí, ¿cómo me ha querido?
niyo kinoma miaka mingi. Utachoka miaka mingi. Ukinoma ripo tumia wa. Ukichoka na bibi mke wako. Na nikuone ile ukahua hivi. Na niko utaenda nyumbani. Nikuone ila. Niko utalala. Nikuone ila. Niko utakula. Niyo kuno bangu. Utachoka sana. Leo tu tuiraga kaja tena. Sisi waambia Mungu ya kwapa. Ni ile kena kena kaiyo. Mimi ufurahia Mungu sana. Toro ya tile daji na wako. Maana mimi sijawahi kuwa na kinaya juu ya mke wangu na dali ya ajira. Naye hajawahi kuwa na kinaya juu yake. Bono bote tayoko. Hata siku ya leo nilikuwa tu huko. Na ndio wewe hendo mali mako. Na yeye alinipa maji ya kuoga. Toro ndio leo tutakuwa na kutubia leo na leo. Maana kaja wao ufanye na mke ni kazi kubwa sana. Oh kila mtu ku. Yeye huamka usiku anakurudia chai yetu. Anakupikia chai ukiwa umelala. Anakurudia breakfast yetu. Baada ya kusema akawa uwanja wa kanisa anaangiru oka
ama ajengewe kanisa ya kudhamati. Alimwambia mfalme, mimi hata ukuni naye gari, mimi ningetaka tu kuninunulie gari. Todo utugata ni rakitulia, maana huduma inakuwa ngumu. Mudhamati akiboira ndegu kibona mfalme akamwambia, basi nitakununulia nini hapo rakaoleta wakati alikuwa ananunuliwa gari kwepo. Mudhamati akibatiri mfalme akasema, milioni ingine niko kuingana na gari, yani milioni mbili itakutosha kununua gari. Akileta hiyo milioni ingine tuende na hiyo akapewa mbili tukua tunatazama nuri. Lakini mudu yule ali ukienda kuwekelea afya huyu mtu aliuliza, ungetaka nikutembee ukwe kuwekelea afya, aliulizwa ungetaka nikufanyie na kuza interest ya pepe. Yani hakuweka matako yake mbele, akiingia mbele kanda wao akaweka matako mbele, akiingia mbele akwao akaweka matako ya watu wao mbele, akilomba kwa kile kile akamwambia mfalme, yeye kile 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 ambacho ningetaka ndogo ungereni taka nikutengenezee karamu na mukenda hapa na muje pamoja na hama. Mungu wake kumwela iuga mfalme akamuulize karamu tu akiwa malikia akasema yani kesho ya wakati leo mahali mbele wakati walipofika mudhamati akigea gacha, yani fanya kama na tashwishi, akiona huyo jiru mekwendela akaona huyu sio kama mtu alikuwa anataka akimwela nini ukwenda kile yake, akamuuliza sasa unataka nikutegee nini? Esther ni gari hapa, yani Esther ni hapo na haraka akamwela nani akamwambia hata sasa enda ukae ugaruo siku hata kesho tunataka kuja kwa karamu na mokoe kweli na kuja kwa tu amini kuna mtu yake kile. Ukitaka kujua jinsi
Ona shukrani kukuliwa nothe. Hata sukari kilo ya sukari kukuliwa bado itakuwa shida. No one many ajira. Lakini ukijua mtindo uje kama uha. Uweke kama uha hapa. Haleluya. Ana maneno akiwa hapa. Ukuweje kile chote. Utamana kile chote. Akuela pia shemo ndo ile. Atakwa atakwambia pesa ziko mfuko fulani. Yana pesa utaanza nita na baa baa baa. Baadaye nitakufa. Toro ke foi na Mungu alitaka. Bana ukitendwa vizuri Mungu kaka na baba amepaga. Bana no unaanza taito chondo chondo nika. Hata unaweza kupiana taito nika saba. Bila ulifanya kwa tatu hata tu ni hali wa kuchika ni mahali utakapo niweka na kulipa huduma yake bora atakalia na kuna mambo mengi ambayo unanisumbua na utokujiana tutasumbuana peke tu gege ya turadime bora kusema Bwana atubariki na gege na dime tugoka na Bwana atubariki neno lake tutuletee kama Lord, you made it, Lord, you made it, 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 you made
Thank you very much. Thank you. Come on, get us here. You give me the thank you. Then I will let you. Thank you. Amen.
Tende hiyo mkono. Kamau, utashikiwa mikrofoni, utasema nyuma yako. Mimi Godfrey Kamau, mimi Godfrey Kamau. Na kupokea wewe Joyce Muthoni, kupokea wewe Joyce Muthoni. Uwe mke wangu wa halali, uwe mke wangu wa halali. Kuwa nawe siku zote kutoka leo, kuwa nawe siku zote kutoka leo. Katika hali njema ama mbaya, katika hali njema ama mbaya. Katika umaskini ama utajiri, katika umaskini ama utajiri. Katika ugonjwa na uzima, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda, nitakupenda. Na nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili, siku zote tutakazoishi sote sisi wawili. Kwa hivyo nakupa nadhiri yangu. Kwa hivyo nakupa nadhiri yangu. Tuchapieni makofi kwa Mungu. Na kupokea wewe Godfrey Kamau, uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi zote wawili, na hivyo nakupa nadhiri yangu. Wacha pieni makofi na shangwe kwa mume wangu na mke wangu. Mna pete? Haya. Pete inaweza letwa. Uta kuwekea wimbo. Drone haiwekewi wimbo. Inakuja kwa hewa. Nitakuheshimu kwa mwili wangu, nitakuheshimu kwa mwili wangu. Nimekupa mali zangu zote za ulimwengu, nimekupa mali zangu zote za ulimwengu. Katika jina la Baba, kwa jina la Baba, na Bwana, na Bwana, na Roho Mtakatifu. Chapieni makofi kwa Baba mtakatifu. Tuweke ukimwambia maneno haya. Tangu sasa umenioa.
Na pete hii ni ishara. Nitakuheshimu kwa mwili wangu. Nimekupa mali zangu zote za ulimwengu. Katika jina la Baba, la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Imekwama, imekataa. Imekataa wasiwe na mshtuko siku ya mbele. Sidiyo? Mtakatifu wa takatifu, Mungu wa Israeli, tunasema ni asanti kwa sababu ya dhabihu hii. Amen. Ambao ni dhabihu ya Kamau na dada wetu, ambao umewaangalia siku hii ya leo, aweza kuwa ni siku yao ya harusi. Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Yes. Tunasema ni asanti, maana wao wamezaliwa bari bari. Yes. Lakini kwa neema zako na baraka zako Jehova, umewaleta pamoja ili wakaweza kuwa bibi na bwana. Amen. Mtakatifu wa takatifu, tunawainua mbele zako. Yes. Tukiwaombea neema zako, tukiwaombea baraka zako Jehova. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ili katika safari hii ambao wameanza. Yes, Bwana wa mabwana, ya kutengeneza familia. Yes. Bwana, tunawaombea baraka zako na ushindi wa maisha haya. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ufalme wa ajabu, tunawaombea uwape baraka za watoto. Yes, wa kike na wa kiume. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana wa mabwana. Yes. Twa kushukuru. Yes, wewe ni Mungu mwenye dhabahu za fedha zote. Yes. Mtakatifu wa watakatifu, tunawaombea kawaza pewa ukaweza kuwapa dhahabu na fedha. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa Israeli, tembea na familia hii. Amen. Wabariki na uwasaidie Jehova, ukiwainua katika hali yao ya kiroho. Amen. Hali yao ya maisha haya. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunawaombea upendo wa ajabu. Tunawaombea amani Jehova. Mfalme wa Israeli, unyenyekevu na uvumilivu. Yes. Katika jina la Yesu Kristo, wasaidie Jehova Jaire, ukibariki ndoa hii takatifu wa watakatifu. Yes. Ila kila siku na kila wakati. Yes. Wao wakiona na uwezo wako Bwana, kutembea pamoja. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, utukufu ni kwa Bwana, neema ni zako Jehova, Mungu wetu na Bwana wetu. Yes, wasingie twa wasingira. Yes. Na damu ya Yesu Kristo, takatifu wa takatifu. Yes, waendelee wakiona nguvu zako. Amen. Na uwezo wako Jehova. Bwana, tunawaombea. Yes, ukaweza kuwainua. Yes, kuwabariki. Yes, kuwapa hekima. Yes. Takatifu wa takatifu, katika maisha yao Jehova. Yes, wewe wakionekana. Yes, ni watu wako Jehova. Maana utawabariki, utawasaidia, utawaongoza. Yes, utawapa hekima. Yes, takatifu wa takatifu. Yes, ili waendelee. Yes, wakikushukuru, wakikuinua, wakikuletea utukufu na sifa nyingi Jehova katika maisha yao, kwa sababu Bwana tumewabarikisha mbele zako. Yes, katika jina la Yesu. Jina lako Bwana litukuzwe. Jina lako libarikiwe. Yes, twasema ni asante Mfalme. Yes, tumeweka mikononi mwako. Yo, na tunaamini Bwana utawapeleka bali. Yes, kwa sababu ya utukufu wako. Yes, na neema zako. Amen. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia Bwana tunakushukuru. Amen. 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 Asante. Aliyewaunganisha Mungu, wanadamu asiwatenganishe. Amen. Mtupieni makofi. Kwa kuwa Godfrey Kamau na Joyce Mogoni wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hao mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu, nasema ya kwamba hao ni mke na mume, katika jina la Baba, la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Nataka
tuwape cheti chao. Tunaomba tu wale wanataka wasimamizi wao wanaweza kuimba wimbo tunapowasaidia hii cheti chao. Katika ushirika
kubo itaadani ya sasa tunataka kuwapatia Mr. and Mrs. Godfrey Kamau. Jehova Mungu ishie milele yote, tumerudi tena mbele zako kusema asante. Kwa maana tulipoanza ibada yetu Jehova tulikualika uwe mahali hapa na utuongoze kwa nguvu zako na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunashukuru kwa sababu Bwana umetenda haya yote. Pokea sifa zetu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kiongozi wa ibada hii. Asante Bwana kwa akibisha kwetu Jehova aliyewaunganisha hawa wawili waliopendana. Tunaomba Bwana wa mabwana umbariki na ukamzidishie neema na fadhili zako. Nao hawa Jehova tunawaweka mikononi mwako. Tukiwaombea maisha marefu ya ndoa yenye amani na furaha na uhusiano katika jina la Yesu. Jinsi walivyoombewa ukazidi kuwatajirisha na kuwadumisha ndani ya nyumba yako. Wakati umefika Bwana ili tuende kwenye makuri, tunaombea chakula tutakao chakula ukazibariki na kuzitakaza. Sikafae mili yetu Bwana, na walio andaa ukawabariki katika jina la Yesu. Tukila na tukinywa Bwana, tunakumbuka kuna wengi waliopungukiwa, tunawainua mikononi mwako. Ukawajalie, ukawabariki Bwana kupitia kwa nguvu za maombi haya katika jina la Yesu. Mtena kuna mambo mengine yatakayoendelea vile tukavyoinua familia hii na kuwapa vipawa. Tubariki Bwana mpaka mwisho katika jina la Yesu. Kuna safari ambazo tutakazosafiri za kwenda Bali na wengine wakienda karibu. Tuongoze na jeshi la malaika. Jinsi Bwana ulivyotuleta ukaandamana nasi tukirudi manyumbani, tuondolee mikozi na baraka yani katika jina la Yesu. Ukabariki magari takao safiria, amani yako ikatuzunguke, malaika wako wakatuongoze wakatuzunguke na pande zote. Na tukifika manyumbani Bwana tutakumbuka kusema ni asante, tukilibariki na kuinua jina lako. Haya yote Bwana tumeomba tukiamini, hata yale ambayo hatukuyataja unayajua yote na ukatubariki. Na ni katika jina safi na Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Hapo. Yes. Askofu mkuu, alafu makamu wa askofu mkuu. Okay, asante sana. Bishop Amos, asante sana Bishop Amos. Bishop Jogona kutoka Laikipia, thank you very much. Upate kwa sababu wa bendi huko. Reverend Mugosho, Reverend Daniel Mwai, Reverend Paul, kapienda wapi? Bibi ya Pastor John, bibi ya Pastor Mugosho. Thank you. Okay, asante sana. Okay. Thank you Bishop John na familia yake. Nashukuru. Kupote Pastor Paul wa bendi. Okay. Alafu kutoka hapo, tunaenda kwa katibu wa Josia Thika. Asante sana katibu mkuu, Daniel Mwai. Probably. Okay. Asante sana. Thank you Pastor Mwai. National Secretary. Pastor Mwai. Thank you. Huyo Pastor Boro, thank you. Okay, thank you. Again hapo. Huyo ni Reverend Elias. Okay, Pastor Paul, can you introduce kutoka Thika? Afuate Probably Mwega na Kokomori ya Dwega na Kuturania na mtiga na tibu. Hao wengine tafadhali. Kama haujui mahali unaenda tu, naomba tuketi, turudi kwa vita. Pamoja na wake wa wachungaji na hizo. Naomba tu kwanza mwaniki kana pasta wa grevi. Wachungaji tafadhali msiende. Ile mbori ora kore mradi. Todo ore atora di tipo mradi. Grenda pasta mwaniki tuoke apo nyite na ngoko mudi kore mradi. Tafadhali muite tu tafadhali naomba ili awaelekeze wengine wote. Asante. Yenu na mnapeana hapa, tafadhali. Wachungaji wa Western Diocese, tukiongozwa na askofu mkuu, tujeni tu peane zawadi yenu. Pastor Mwani kia aha, na niyako mwerende na haya, asante.
So pamoja na wake wa wachungaji wetu tafadhali, tukitoka hivi tunarudi hapa nyuma, tunapanda stairs wachungaji, wachungaji. Tukitoka hapa tunapanda hivi hapa stairs, kuna chakula chenu kiko huko. Tafadhali fuata huyo mchungaji, wachungaji wote na ni nzuri. Haya. Asante. Bahasha ziko hapa na hawa. Tafadhali kama mnuliwa pale. Ule mlango ukiloi magogo. Tuko na reception pale. Tunaenda mwanga mure, mwako modeti yoshi anyu, muzirudishe pamoja. Tukienda thank you.
Nafasi ile ningeomba na ningewatuma mkiwa mko ready hizo vitu ziletwe hapa. Haya, asante, asante, asante. Kama uko na zawadi yako tafadhali peana, peana tu, peana tu, na itakuwa iko poa. Walete pale kwa hema, maana itakuwa sawa. Wasimamizi wote tuende pale tafadhali. Haya, nake tafadhali tunakatia. Osho ugikorwo imwega na yeke nike yoke amushiari nita kamera ya nyina wa irimona itha wa irimo ama mama Joyce nitoke na cha mono netodo wito netodo Joyce tegete yoke nene mono netodo dona totoria ni urugamite na cia no karuga mawega na ginya muthenya wa umuthi watu hupi ari ngatodo ciari yaku nitukenete mono netodo wa
makona gya kurira na makona gya kunywira
leo ne riko murane one anti ne mami wanyu leo ne riko ria kuruga mutikoga we wira mutiko ata kuruga uria uri cungaga magundu ria mega magatigwo hau tukaria twakinya hau ri ngita twoe kumurathima cucu eho is god god is good another time makwa ni manini muno ninaitwo Jane Mathenge saidi hapo nimeokoka Yesu ni Bwana Kamau this is your grandma I'm proud of you ngai amurathime na atuika wa kumwika maundu mega with your sweetheart na makeria ni mwari irio uthie na mbere na wendo I know you are ndiramenya muri Gen Z no ndirakena tondu ni muri andu mwitigirite Ngai kwoguo I know you have a long way to live mwikarage mwendanite tondu nyumba itari na wendo ni gukwekua kwoguo you keep that love burning umuthi uria mwatuonia tondu ni mwona it is turi mwatuonia ithui ni kuwitness tukita kuwitness kwoguo ngai amurathime na mwike wega as you start your family may god bless you and do you good amen wamirikane wagia na muiretu ungigwaku riu ni wongerera muiretu na ni hega mundu wongereire ti wega kino na jira nguhe nigetha nake abie gusabu okay it is a union that is ordained by god amasiva mubiri it is a union that is ordained by god nivo lakini huwa ninaongeza kidogo that it is ordained by god for people who are understanding and respect each other kama uko pamoja it is for people that ye na moiki leo neko harakisha nigetha kamauto thie na kwaterere it is ordained by god for people who are ready to respect each other and understand each other are we together sasa wewe ni mzee wa boma you are the head of that house and if you are head of that family tunakutegemea kwa mambo mingi lakini uwezi kuwa head without shingo kwa sababu shingo ndio ina control nini the head so Joyce you are the remote are we together wewe ndio remote control ya lakini mnaye usiende kutulia anakunana vile anakuangalia na macho ine chunga sana akileta hapa juu kwa sababu atakwambia hold on calm down dai so atakuwa na hapo na ania mono godi welcome home na wake ingira moshie utare na kendo hapo ingira mewanu haha igoro tondo gawari gwa woka atia bwana yesu asifiwe wakuweka head ni wakuweka responsible from now on na kuendelea sini hivo sasa unakuwa dadi unaona vile dadi anakujanga home ulijua ni dadi kwa sababu ana provide ama si hivyo hangeitwa dadi kama hana kitu anakuja naye nyumbani hivyo na kama mioka dadi yoka nani takakendo keu alake igane genda mudelea kana tiguo how never Joyce you welcome godi my husband ukanyitakiria na kio ukamutwara nyumba ukamwaura wendocio ũgũthiĩ ũgĩthiaga na mbere wega na mũtikanareke ngoma aingĩrĩre kĩhiko kĩanyu githa tiguo kũmũhoera maũndũ mega na maindo maũndũ ma irathimo kwa lugha ya kimombo kuna msemo inasemanga ninafurahisha inasema
when the queen is happy, the kingdom is at peace. Is it? When the queen is happy, the kingdom is at peace. Now she's the queen of your empire. Is it? Sasa wewe mbaba, who can make this lady happy at a double your happy. Thank you.
nyumba. Sinivo,
meulia kutia ngati ya muhu uchia wakinya hau sifa kwa sababu umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu. Siku hii tumeigoja na Mungu umekubali tuone mwisho wake. Na tunakushukuru kwa sababu ya mipangilio yote na mambo yote ambayo yametendeka. Na kwa ruhusa wako Bwana tunaomba kusema ni asante. Tukiomba baraka kwa kila mmoja wetu ambaye amekuwa kwenye mahali hapa. Yeyote yule ambaye ameshughulika kufanikisha mambo haya yote tunanena baraka. Wanaosafiri Bwana enda pamoja nao, ongoze katika mambo yote. Nayo Bwana familia hii ambayo imeanzishwa siku ya leo ya Bwana Kamau, tunaomba Bwana bariki na Bwana uwafanye waendee na wainuriwe kwa mambo yote. Asante kwa sababu ya shughuli zote. As we pray, Lord, we pray for your blessings and your mercy to be upon us, O God. May you lead us, O God. May you be with us in everything, O Father. We give all the glory unto you, for we believe that there is no other God like you. Na kile ambacho unaweza tenda, hakuna mwanadamu anaweza kukitenda. Ni asante baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. May the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Thank you.
kwanza nashukuru kwa hiyo siku ya leo. Kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa sisi tunajua hivi kwa kuwa ni jamii kama wa Mungu. Kwanza pili nataka kushukuru wazazi ambao wamekuwa msaada mkubwa kwetu. Nashukuru sana. Tatu nataka kushukuru mtu wote ambaye amehusika kwa hili jambo. Kwa tamati siku ya leo nimefurahia kupata bibi. Bibi ambayo tutaishi na yeye, bibi ambayo tunaenda kujenga na yeye boma. Mimi nimefurahia na mbarikiwa.